wangu mimi ana kazi nyingi sana. Sababu kuna wanaume wengi sana wapumbavu ambao hawajitambui kama huyu. Asambele. Eh. Awali ya yote. Una mgongo mtamu. Ngoja nikuonyeshe kwamba wakati mwingine mimi waga sichezewe. Kwani kama wewe kama nani yani kuje kuuliza? No speak Kiswahili. I think if for like you do America. Hii anachanganya. Yaani anachokuchanganya wewe ni kipi? Wewe bwana. Good morning. Hey, you talk, dance, you people, boys, you wow. Asinge kuruga kingereza. Uyo natuchanganya. Kana nakwambia mimi najua kizungu. Nimesomeshwa na kwenu nyie. Ha? Pale VETA kuna mwalimu mmoja anaitwa Lasi Simba. Yeye ni mwalimu wa English. Anaweza akatufundisha. Rise the people, I face boy like you. Bu! Bu! Okay. Ile nguje, nguje bwenye. Wewe unajua Kiingereza? Kama mimi mlinzi hapa ndugu yangu utakuwa unajua Kiingereza kweli? Hauna nitukana bana. Twende VETA. Pale VETA kuna mwalimu mmoja anaitwa Lasi Simba. Yeye ni mwalimu wa English. Anaweza akatufundisha. Ana malasta hivi. Ndio naambiwa tunatabasamu wewe ndio kwa. Kasirika. Utakasirika nini tena? Wanaume kazi. Awali ya yote. Una mgongo mtamu. Afu nilikwambia uache kunifuatilia fuatilia. Habari za kunifuatilia fuatilia mimi sitaki. Hapo unajitetea tu engineer, hakuna lolote. Yaani Kiingereza ulale uamke upige mswaki ndo maneno asikutoke. Mimi unajua naanza nitaanza kukutoa wewe dosari wewe engineer. Nitakuwa na mashaka nawe. Kwa sababu Kiingereza wanafundishia VETA. Bwana. Acha uongo. Kujua wanaume ni matapeli. Yaani naelewa unanikosea adabu. Wewe una adabu? Unakosa adabu?